uliponihubiria, I really loved you, but you have changed so suddenly. You have really changed. Watoto wako wa kike hawajui longi, hawajui skati, wanajua longi peke yake. Ukimuuliza anakuambia, pastor, siku bado uko mshamba hivyo, na longi imechora shape ya mwili wako wote, na wewe ni mama na watoto, na uoni ukiwa umejichora ukiwa uchi. Wacha dhambi, preach the true gospel to your sisters. Mwanamke mzima, imekuwaje ukavaa longi na kupana na uoni? Haya ni ukahaba unaeneza. Ni kiu ya usherati na kuchoma. Nenda ukafanye ukahaba kama utamaliza hii Nairobi. Unafikiria wewe ndio wa kwanza? Kuna watu walikutangulia Nairobi, wamezikwa hizo cemetery hizo zingine. Nikikwambia injili hii na kuchoma unakasirika, itakuwaje mama ambaye ni mzima na umri wake wa heshima, anavaa ni kama yeye ni msichana wa juzi? Nyinyi mkivaa hizi nguo fupi na zimewapana na zimewakaza longi, watoto wenu wanavaa nini? Kisha utaambia serikali, rekebisha watoto shuleni, watoto wamekuwa watukutu. Kumbe kanisa limeoza, inchi imeoza. Hawawezi wakarekebika na serikali kama we hatuwezi kuwarekebisha hapa. Nini nafanyika? Je, kuna kunguni ndani ya skati? Mende wameingia kwa skati wanawakula, ama mmegeuka mmekuwa wanaume leo? Vijana wenu wametoboa masikio wanataka kuwa wasichana, wamama wamevaa longi wanataka kuwa wanaume. Inchi potofu. Wazee wamevaa jeans na t-shirt wanataka kuwa kijana. Kijana amesonga nywele lines na ametoboa masikio, ameweka vipuli, anataka kuwa kichiki. Msichana, msichana ameingia ushoga, anaoana msichana mwenzake. Kizazi kilichopotea. Mzee anatoka kazini kuchelewa, kuna greener pasture nyingine, ndiye amekuwa kijana na akona 56 years, amebakisha 4 years ana retire. Ndio sasa mzee anavaa sneakers na jeans na t-shirt na cap. Ndio sasa amefika ujana, 26 years of age. Mama naye akiona anadunga jinsi imembana, na mama ako na karibu 52. Sasa ndio ujana umeanza, mdomo amechoma, unafikiria anakunywa damu za watu. Kuta hana, ametoa dukani na amezeeka. Kama umezeeka, retire, tuende nyumbani. Ulikuwa wapi watu wakiwa wasichana? Kwenda. Msichana wako anatafuta ndoa, wewe pia ndio sasa umejitengeneza, unaolewa na nani? Shosho, twende nyumbani, tumezeeka. Hiyo sura hata uikwachue, imechoka, imechoka mamangu, imechoka. Makeup haiwezi saidia. Inchi ambayo imepotea inatafuta greener pastures, and nothing is green. Ghafla msichana ameoana na msichana, kijana ameoana na kijana, wanaotoboa masikio wametoboa masikio, na wako kanisani na wako na rasta, na wao ndio wako mbele. Hiyo ndio maana nilifukuza yule rasta mwingine, technician yule mwingine.
heri ni hubiri bila vyombo kama technician atakuwa rasta. Hata msiponipigia makofi, nimebakisha siku tatu. Na utakuja kesho, hata ukikataa utakuja tu. Sababu pastor wako atakwambia, mpendwa unaenda mbinguni, toa sadaka unaenda mbinguni, na hujawahi enda, nikuteseka unateseka na mende na kunguni kwa nyumba. Hujawahi enda, anakutabiria na unabii hautimii hata moja. Na unaenda kwa ofisi unamuona privately akuone, the Lord has sent me to tell you that your day has come. Kumbe your day of poverty has come. Unatoa zaidi na unakuwa maskini zaidi. Kitambo utoke kwa hiyo kanisa, magari yako yote umeuza, kila kitu umeuza. Utafunguliwa leo hata kama unanichukia. Utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati vijana wenu wanalia wanataka Yesu, what you see and what you think. Wamevaa vitu zimewabana, watoto wamevaa vitu zinakaa hapa, wengine wanatembea bila nguo usiku. Unasema serikali funga clubs, wafunge club na wewe ndio umefungua club. Mama ako club, baba ako club, watoto wako club, nyumba ni club. Watu wavae nguo. Mimi nimeanza na kuvaa dera, nenda ni mkavaa. Kwani nakaa mshamba sana? Ndiyo umetafuta greener pastures. Where are the greener pastures? Angalia watoto wako mahali wako. Ndiyo umewasomesha, hawaoni nyumbani. Ulikataa kuwaonyesha barabara ya Yesu Kristo. Hawako nyumbani. Wasichana wako hawako nyumbani. Hawako kwa ndoa, hawako nyumbani. Hawako kila mahali. Wanako hayuko nyumbani. Mama naye hayuko nyumbani. Wajukuu wameanza. I want to ask you this question. Ikiwa wazazi wetu wa kike na wa kiume waliotuzaa wako na miaka 60 na 70 ndio wameanza kuvaa jeans za kuwabana wa mama na skin tight. Na warika letu sasa wamevaa vitu vingine havionekani. Na watoto wetu, angalieni shule vile zinakaa. Ushoka umeenea kwenye shule. Kwa nini? A generation is lost. A country is lost. In East and Central Africa, Kenya, you are the only country ambao mainstream kipengee kwenye constitution kwamba mashoga wanaruhusiwa kukaa kama mashoga. Wewe Kenya peke yako. Rwanda imekataa, Uganda imekataa, Tanzania imekataa, Somalia imekataa, Burundi imekataa, Kongo imekataa. Angalia vile unavyoenda sasa. Ulikataa Mungu, angalia vile unavyoenda. Na utafikiria kwamba wabunge hawajui na wanaenda kanisani. Kwani wao mnaendaga kanisani kufanya nini wabunge kweli? Na hiyo sheria iko hapo. Si mtoe hiyo kitu. Mnanajisi ardhi na ushoga. The land is defiled. It is in the constitution. It runs and governs everyone. Nauliza kwa unyenyekevu, mbunge kabla hujakuja kwa kanisa, si uende bunge mbadilishe hiyo sheria, muondoe ushoga Kenya, angalau Kenya iwe safi. Mmehalalisha ushoga tena mnaenda kufunga makanisa. Ole wako nchi ya Kenya. Angalia ile barabara unaenda,
ushoga umehalalisha, umeweka kwenye sheria. Sasa unataka kuandika kama una cheti cha masomo ya theolojia hauendi kuhubiri. Yesu alienda theolojia gani? Maandiko nasema na Mafarisayo wakachunguza wakasema, huyu mtu hakusoma, elimu hii ametoa wapi? Na waliposhika Petro na Yohana wakawaingiza jela, wakaangalia kwenye chuo cha theolojia ya Jerusalem, Jerusalem Theological College, wakaangalia hawakupata majina yao, wakasema hawa wamekuwa na yule Yesu Kristo. Na kuambia Kenya ukiweka sheria kutachipuka wainjilisti, mutatufunga wengi. Mutu andalilie sel pia pa kutuweka. Ushoga hamtoi. Kwa nini nchi inaenda barabara gani? Na ni kama watu wamesahau. You are running away from the cross. Munapeana inchi kwa ulimwengu, inchi ambayo haijui Mungu. Ushoga, fanya kile unachofanya, vaa vile unavyotaka, fanya unachotaka, lakini kanisa inapiga kelele, funga hii, funga hii, funga hii. Ukiamua pia Yesu atakuacha na watoto wako. Muishi vile mnavyotaka, mtamtafuta baadaye. Mweka sheria kwenye inchi, ushoga umehalalishwa. Hamuoni vile Mungu anawayumbisha, anawayumbisha. Ajali kama kila kitu, vifo kama kila kitu, maji ikija inawabeba nyinyi, moto ikija inatuchoma sisi, siasa ikija haiwezi isha mpaka tupigwe risasi tuishe. Kila mahali ni mgomo, mgomo university, mgomo high schools, mgomo, mgomo wafanyikazi, mgomo, mgomo wanasiasa, kila mahali. Can't you see? Can't you see? You have gone astray. Can you see? And there is still a voice calling you, come back to the cross. Come back to the cross. Kenya, come back to the cross. Kenya, come back to the cross of Jesus.